Miaka ya zamani sana, kabla ya ujio wa Yesu Kristo, palikuwapo na utawala wa mfalme aliyejulikana kwa jina la Ahasuero. Huyu mfalme Ahasuero alimiliki na kutawala kuanzia bara Hindi mpaka Kushi. Hapa ni kufungue kwanza ubongo. Unaposikia jina Kushi ujue ndiyo Ethiopia. Enzi hizo zamani palifahamika kwa jina la Kushi. Kwa hiyo nitapotumia jina Kushi, jua ninamaanisha Ethiopia. Alikuwa ni mtawala wa majimbo 127, naye mfalme Ahasuero aliweka kiti cha enzi cha ufalme wake huko ngomeni Shushani. Ilipofika mwaka wa 3 wa utawala wake, aliwaandalia karamu maakida wake wote pamoja na wajumbe wakuu wa Uajemi na Umedi na watu wote wenye cheo, hata maakida wa majimbo nao walihudhuria mbele zake. Hapa nikueleweshe jambo. Enzi za utawala wa mfalme Ahasuero, makabila yenye nguvu yalikuwa ni makabila mawili, Uajemi na Umedi. Makabila haya yalikuwa na nguvu kiasi kwamba walitengeneza wajumbe wao, na hawa wajumbe wao ndio walikuwa wakimshauri mfalme. Huko mbele utaona nguvu ya wajumbe hao kwenye kumshauri mfalme, na mfalme alikuwa hawezi kutunga sheria yake mwenyewe bila kuomba ushauri kutoka kwa wajumbe wa makabila haya mawili. Kwa kiasi kikubwa mfalme Ahasuero alizidiwa nguvu na wajumbe wa kabila hizi mbili. Basi mfalme Ahasuero naye akataka kuonyesha utajiri wa ufalme wake mtukufu na heshima ya enzi yake iliyokuwepo bora. Basi naye mfalme akaweka karamu ya viongozi wake kwa siku 180. Hadithi za simulizi. Na hata baada ya siku 180 kutimia, mfalme akafanya karamu nyingine ya siku 7. Akawaalika watu wote waliokuwepo huko Shushani ngomeni, wakubwa kwa wadogo, ndani ya behewa la bustani katika ngome ya mfalme. Basi palipambwa na bafta nyeupe na samawi yakiwa yamefungiwa kamba za kitani safi za rangi ya zambarau kwa pete ya fedha na nguzo za marumaru, pia na vitanda vilikuwa vya dhahabu na fedha. Sakafu ilipambwa na marumaru ya mawe mekundu, meupe, ya njano na meusi. Watu wakanyweshwa kileo katika vyombo vya dhahabu, na tena divai ilikuwa ni nyingi sana, iliyoandaliwa kwa hadhi ya kifalme. Nikisema kwa hadhi ya kifalme, na maanisha ile divai iliyoandaliwa kwa ajili ya kupewa mfalme, ndiyo hiyo wanakunywa watu wote kwenye karamu. Kunywa kulikuwa kama ilivyoamriwa bila sharti lolote, maana ndivyo mfalme alivyoagiza watumishi wake, kila mtu afanye pendavyo. Tena naye Malkia Vashti, kipenzi cha mfalme, naye akawafanyia karamu wanawake wote ndani ya nyumba ya kifalme. Hata siku ya 7 mfalme alipofurahia moyoni mwake kwa divai, alimwamuru Memukani, Bista, Harbona, Bikta, Abagatha, Zethari na Karkasi, wale wasimamizi wa nyumba 7 waliohudumu mbele yake, wamlete Malkia Vashti mbele yake, huku akiwa amevaa taji la kifalme ili kuwaonyesha watu na maakida uzuri wake, maana Malkia Vashti alikuwa mzuri mno wa uso. Basi hata watumishi hao wa mfalme walipotoka na kumwendea Malkia Vashti, Malkia Vashti alikataa kuja kwa amri ya mfalme kwa mkono wa wasimamizi wa nyumba. Mfalme alipopokea taarifa kuwa Malkia Vashti amekataa kuja, kwa kuwa mfalme alituma watumishi wake na hata hakuja mwenyewe, mfalme akaghadhabika sana na hasira yake ikawaka ndani yake. Hadithi za simulizi. Basi mfalme akawaita wenye hekima walio na elimu ya nyakati, maana ndivyo ilivyokuwa desturi ya mfalme kwa wote waliojua sheria na hukumu. Na walipofika wakaketi karibu naye, alikuwapo Karshena, Shethari, Admatha, Tarshishi, Meresi, Marsena na Memukani. Hawa ndiyo wale maakida 7 wa yale makabila mawili ya Uajemi na Umedi. Waliuona uso wa mfalme na kuketi wa kwanza.
Basi mfalme akawauliza, tumfanyie nini Malkia Vashti kwa kutumia sheria? Kwa sababu hakufanya vile alivyoamriwa na mfalme Ahasuero kwa mkono wa wasimamizi wa nyumba. Mtu mmoja kati ya wenye elimu ya nyakati, wenye kuijua sheria, naye alikuwa ni mmoja kati ya wale maakida kutoka kwenye yale makabila mawili ya Uajemi na Umedi, aliyefahamika kwa jina la Memukani, akajibu mbele ya mfalme na maakida kwa kusema, huyu Malkia Vashti hakumkosea mfalme tu peke yake, bali amewakosea maakida wote na watu wote walioko katika majimbo yote ya mfalme Ahasuero. Kwa maana tendo hilo la Malkia Vashti litajulikana kwa wanawake wote, hata waume zao watadharauliwa machoni pao, endapo itaponenwa ya kuwa mfalme Ahasuero aliamuru Malkia Vashti aletwe mbele yake, lakini hakuja. Hata na leo mabibi wastahiki wa Uajemi na Umedi waliokwisha kuzisikia habari za tendo lake Malkia Vashti watawaambia hivi hivi maakida wote wa ufalme. Hivyo kutatokea dharau nyingi na ghadhabu tele. Basi mfalme akiona ni vyema na itoke kwake amri ya kifalme, nayo iandikwe katika sheria za Uajemi na Umedi, ili asiwepo mtu wa kuitengua, na Malkia Vashti asifike tena mbele ya mfalme Ahasuero, na umalkia wake mfalme ampe mwingine aliye mwema kuliko Vashti. Basi neno hili likawapendeza mfalme na maakida, naye mfalme akafanya sawasawa na neno lake Memukani, kwa maana alipeleka nyaraka katika majimbo yote, kila jimbo kwa mwandiko wake na kila taifa kwa lugha yake, ya kwamba kila mwanamume atawale nyumbani mwake na kuitangaza habari hii kwa lugha ya watu wake.